H2O kama kawa kilia cha wino funguza nomino oya kuna theories nyingi juu ya hii stuff siwezi jichocha najua mena mixed up wengi wanasema ni virus imekuja kutu minus imeleta tension wengine wanadai ni military operation that kuna mbogi natumia hii technology as a weapon ati wanasambaza poison kupitia radiation ati 5G network inafanya frequencies za radio waves kulock out oxygen kwa blood Missy Jui, all I know ni I'm a kingdom lad mara this mara that mara ilitoka kwa bad nachukia fallacy though nashuku kuna theory ya conspiracy twende watu wana get sick na wengine wana dead wengine wame panic for kifo hawako ready economically tuko affected vi deadly jahazi linazama tumeona ngori mob tangu enzi za zama lakini himezidi juu dunia imesimama suluhisho ipo usidhani hatuna namna sikia yeah tumesha mikono but filth ni deeper tumevaa mask juu ya ile watu meficha tumesneeze kwa elbow tusichome picha tumekaa kwa keja tukijidistract na features tume social distance yet kawaida si passive our neighbor kama noise kama nuisance usijaze food kejani kauja check on jirani spend hii time kongeza knowledge akilini na ukiweza workout ongeza fitness mwilini tuzame kwa devotion tuite Mungu jangani yes tunapitia tumepata funzo gani si God ni mso na sisi fimbo God ni mso so hakuna noma akiamua kutupiga fimbo review your priorities Buddha love people tumia hela poa juu sio kila siku iko na utumie time vizuri juu hizi ni siku za mwisho hatu panic ila tuko keen you got a little save from the greatest pandemic sin so dear saint usi lose vision ya Christ mission kwa wale ngori mechukua na waombea dua for the rest of us take time kujikagua God anakujua je unamjua ni lini tuta dedi ye ndio anaamua hii ni season tough but I'm sure inatuma chua so count COVID as a bait God anadai kukuvua alikujia marech so you'll never be too bad for Jesus tunapitia matest but there is nothing too big for Jesus the gospel is clear man Jesus is the solution God is alive kweli kabisa ngeni kwa challenge wazeya cheni woga iko nini Peace.